Wacha kukure. Nyithindo wapuonjo nade. Wapuonjo nyithindwa nade. Ng'ama ne tatia noa. Baba yawa. Tielo kende manegi yawa baba yawa tiendi kende. Tiendi. Baba tiendi manegi. Tiendi. Kami nimegeuka kwa kilio.
mone kata bude ball molo wala mone kata tiega siwa molo wala mone kata polisi tunenda amolo wabiro amolo biro kaukono amolo gino welo wiya amolo kangedi na die ngamu wangu kuna digi na die ngamu wangu kuna digi na die amolo wabiro kata tiega siwa amolo wabiro kata polisi amolo wabiro kata loko wakipitia loko wangu kuna pina molo luwa ai yo akomo tuna yo Can media please give me a thumbs up if your sound is good? Okay, sir. So we'll just wait until. Confirm colleagues. Check sound. So uko tayari? Kila mtu uko tayari? Sauti. Nani apate sauti? Haya. Okay, let us clear hapa, wakubwa wakuje tufanye nini? Tusikie youth leader. Please tafadhali, tunajua tuna maana. Hata mimi nina maana. Tuache youth leader akuja tuambie. Sasa, thanks. Haya. Ndio nakuja. Wacha youth leader akuje. Sasa fungeni njia. Where's that blue? Where's that body? Niende tukubaliane hivyo. Tunataka samahani. Boss na vitu sasa. Weka vitu kwa bwana. Tusikizane hivyo. Asante. Tukubaliane hivyo. Naomba tusikizane. Ili tupatie waandishi wa habari na taifa zima la Kenya ripoti kamili, ninaomba tupeane nafasi hapa ili wale watatupea ripoti wasimame hapa. Nyinyi mko pembeni, naomba tuende upande kusikia sisi wote. Asante sana. Na ninawashukuru kwa kuja na kulia na sisi. Tusonge tafadhali.
Waandishi wa habari wote tusalie pale ili tupewe habari. Tukuje nyuma na hizi viti zitakuwa zinakaliwa na watu, tuende nyuma ya viti. Wale tumeketi hapa tafadhali. Wale tumeketi hapa. Hapa mbele kila mtu aondoke sasa. Tafadhali. Spider. Hapa mbele kila mtu aondoke. Alafu ndugu yangu kando ya kiti, madam. Hivi viti visalie hivi. Naomba watu wambili kando. Kwa heshima, tusonge tu watu wambili kando. Tusonge tu watu wambili kando. Pole pole, pole pole. Naomba ndugu yangu kidogo tu kwa heshima. Kwa heshima tu. Kwa heshima tu. Tuheshimu familia hii na tuheshimu boma hii. Kwa heshima. Baba ametupigania miaka mingi, tuheshimu boma yake. Bishop, naomba usonge nyuma kidogo. Songa tu kando kidogo. Songa kando kidogo. Thank you. Asante. Naomba ukiwa upande wangu huu, nisongea tu mbele nyuma. Churucho la matuntu. Ero kamano. Ero kamano. Ero kamano. Asante. Naomba tuende hatua zingine tatu kando. Niombe tuende hatua tatu kando. Niombe tusonge hatua tatu kando. Upande huu wa kulia. Ndugu yangu, songa hatua tatu kando, tafadhali. Bro. Na sasa naomba utoke mbele ya kamera ndugu yangu. Ndugu yangu. 2 steps nyuma, naomba kwa heshima. Tusonge hatua tatu nyuma. Naomba tusonge hatua mbili nyuma. Naomba usonge nyuma kwanza. Iko sawa, iko sawa. Upande wangu wa kulia tusonge nyuma sisi wote. Tusonge nyuma upande wangu wa kulia. Wale nimesimama hapa, wewe songa nyuma bwana. Asante. Upande huu naomba tusonge nyuma. Asante.
tusonge kwa pamoja, tusonge kwa pamoja. Upande huu wa kulia, asante. Tuende hivyo, tunaenda hivyo, tunaenda hivyo, tunaenda hivyo, tunaenda, tusonge wote upande huu mpaka tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi, tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi. Yobra, fanya hiyo kazi. Na upande huu tusonge vile vile. Tusonge. Tusonge kwa hiari. Tusonge tafadhali. Tusonge pole pole tafadhali. Kwa heshima. Pole pole kwa heshima. Wale mlio mbele hapa mnaweza kuketi chini. Hawa wako hapa mbele. Asante sana. Asante SS. Wale mko hapa mbele mketi chini. Mketi chini. Asante, mketi chini. Oya. Mketi chini wananchi wapendwa. Asante. Haya, wananchi wameketi. Niombe tuketi, wale mko hapa mbele, ili tupeane nafasi sasa. Tuketi ili tuweze kuanza, na wale mmesimama hapa mbele sasa, mpeane nafasi. Wale mko hapa mbele mketi chini. Hawa
mbele, niwaombe wale mko hapa mbele, si unaweza kusonga kando. Hiyo sio kazi ngumu. Kwa heshima. to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister. Consequently, a delegation comprising government officials and family members, led by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, is leaving immediately for India
to facilitate proper organization in the repatriation of the remains of our brother, the Honorable Raila Odinga. Other members of the delegation are Cabinet Secretaries Kipchumba Murkomen, Hassan Joho, and other ministers, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, Minority Leader Junet Mohammed, and other members of the Odinga family, Jaoko Oburu Odinga, Kevin Obio Oginga, and others. And Mama Aida herself, the family has finally decided that she will join those who will be going to recover the remains of the Honorable Raila Odinga. Fellow patriots, we have lost a beacon of courage, a tower of principle, and a father of our democracy. Let us come together as he always urged us to do, not as rivals, but as brothers and sisters bound by a shared destiny. As we mourn, I call on all Kenyans to reflect on his towering legacy and the lessons impacted by Right Honorable Raila Odinga's life, work, ideas, and example. In a political career spanning decades, Raila Amolo Odinga offered a compelling model of principled politics. And at a critical moment in our nation's journey, he always put Kenya first before individual or personal interest. May his soul rest in eternal peace. May God comfort his family. May God bless Kenya. I thank you. Leave it there for now. Bado, shika.
Unapata audio? Naomba tuketi chini, wanahabari waweze kupata picha ya mama. Tuketi chini kwanza hapa. Tuketi chini, ndugu yangu, keti chini. Ndio ile kamera ipate mama. Bro. Tuketi chini kwanza. Ili kamera iweze kupata sura ya mama. Naomba kwa heshima. Tuketi chini tafadhali. Tuketi kwanza. Tuketi kwanza. Tafadhali. Tuketi. Weka hiyo mti chini, tunataka kusikia mama wa taifa. Keti kwanza. Wewe keti wewe. Wewe keti wewe. Wewe keti wewe. Wewe keti bwana. Wewe kaa chini bwana. Unacheza na kwenda kwa bwana. Wakati naolewa mimi mmoja na kusaidianga hivi. Yaani nimewatu wa Buda mzai. Wewe. Chini bwana. Wewe.
Omofwa mondo weche mang'eny idhi chiw mbele ka to mama nikech ung'eyo buok ma en go. Kendo ni mama be nigi buok. Wadwa ni mana omosi kaito dhi adi oyue kaito wadhi yudo weche te bang' mano. Wayie. Adwa ni kue. Wewe drop code wewe. Oya. Wewe atuoni. Wewe kaa chini hapo wewe. Wewe. Usiku wa manane. Sio sahihi. Usiku wa manane.
Wacha kukure. Nyithindo wapuonjo nade. Wapuonjo nyithindo nade. Ng'ama nitatia noa. Baba yawa. Tielo kende manegi yawa baba yawa tiendi kende. Tiendi. Baba tiendi manegi. Tiendi. Kami ngimegeuka kwa kilio.
wala mo kata bude bol mulo wala mo kata tegas yuap mulo wala mo kata polisi tunenda amolo wabiro amolo biro ka wono amolo gino welo wiya amolo kanye di na die ngamungang no kuna di na die ngamungang no kuna di na die amolo wabiro kata tegas bol amolo wabiro kata polisi amolo wabiro kata no kwa bikia ilo kwa watu wabira bila amolo ngo wa ai yo akomulo chama yo wadu ayer mana flenwa edung ne mi ko wono wati mo jiko edung mi ko wono wati mo jiko edung mi ko wono wati mo ke o ma na ka na ko jiko edung mi wati mo na ka o ma yo ko wono na wati mo ko kai amoni we wadiera amoni wadiera amoni wadiera okay yo anya tinigi le ko diera ile ko diera ile ko diera ile ko amolo kilo tunto e ba de ko ni jo agiru gi jo kanyana no aja kanyana mo ko
Alafu hii pia inafaa kuwa na sound. Enda. To confirm sound. Line mic. Bado. Boss. Check. Check 1 2, check 1 2. Check 1 2. Check 1. Check 1 2, check 1 2, check 1 2. Check 1 2, check 1 2. Check 1 2. Check 1 2. Check 1 2. Two. Check 1 2. Check 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2.
2. Check mic 1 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 2. Check mic 1
Sauti. Round 2, Sancho. Can media please give me a thumbs up if your sound is good? Okay, so we'll just until... Confirmed, colleagues. Check sound on 2. Mko tayari? Kila mtu ako tayari? Sauti. Nani apate sauti? Haya. Okay, let us clear hapa, wakubwa wakuje tufanye nini? Tusikie Euclida. Please tafadhali, tunajua tuna maana. Hata mimi nina maana. Tuache youth leader akuja tuambie. Sasa, thanks. Haya, ndio nakuja. Wacha youth leader akuje. Sasa tungone njia. Where's that room? Where's that body? Niombe tukubaliane hivi. Tunataka samahani. Boss, hizi vitu sasa. Weka vitu kwa bwana. Tusikizane hivi. Asante. Tukubaliane hivi. Naomba tusikizane. Ili tupatie waandishi wa habari na taifa zima la Kenya ripoti kamili, ninaomba tupeane nafasi hapa ili wale watatupea ripoti wasimame hapa. Nyinyi mlie pembeni, naomba tuende upande huu nyuma ili tuweze kusikia sisi wote. Asanteni sana. Na ninawashukuru kwa kukuja na kulia na sisi. Tusonge tafadhali. Waandishi wa habari wote tusalie pale ili tupewe habari. Tukuje nyuma na hizi viti zitakuwa zinakaliwa na watu, tuende nyuma ya viti. Wale tumeketi hapa tafadhali. Wale tumeketi hapa. Hapa mbele kila mtu aondoke sasa. Tafadhali. Spider. Hapa mbele kila mtu aondoke. Alafu ndugu yangu kando ya kiti, madam. Hivi viti visalie hivi. Naomba watu wa mbili kando. Kwa heshima, tusonge tu watu wa mbili kando. Pole. Naomba ndugu yangu kidogo tu kwa heshima tu. Tuheshimu familia hii na tuheshimu boma hii. Kwa heshima. Baba ametupigania miaka mingi, tuheshimu boma yake. Bishop, naomba usonge nyuma kidogo. Songa tu kando kidogo. Songa kando kidogo. Thank you. Asante. Naomba ukiwa upande wangu huu, nisongea tu mbele nyuma. Choro matuntu. Ero kamano. Asante.
Naomba tuende hatua zingine 3 kando. Niombe tuende hatua 3 kando. Niombe tusonge hatua 3 kando. Upande huu wa kulia. Ndugu yangu, songa hatua 3 kando tafadhali. Bro. Na sasa naomba utoke mbele ya kamera ndugu yangu. Ndugu yangu. 2 steps nyuma, naomba kwa heshima. Tusonge hatua 3 nyuma. Naomba tusonge hatua 2 nyuma. Naomba usonge nyuma kwanza. Iko sawa, iko sawa. Upande wangu wa kulia tusonge nyuma sisi wote. Tusonge nyuma upande wangu wa kulia. Wale mmesimama hapa, wewe songa nyuma bwana. Asante. Upande huu naomba tusonge nyuma. Asante. Upande huu naomba tusonge nyuma hatua 2. Lazima tusonge nyuma upande huu. Lazima tusonge. Tusonge kwa pamoja. Tusonge kwa pamoja. Upande huu wa kulia, asante. Tuende hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Tusonge wote. Upande huu mpaka tusonge nyuma. Tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi, tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi. Yobra, fanya hiyo kazi. Na upande huu tusonge vile vile. Tusonge. Tusonge kwa hiari. Tusonge tafadhali.
tusonge pole pole tafadhali, kwa heshima, pole pole kwa heshima. Wale mlio mbele hapa mnaweza kuketi chini, hawa wako hapa mbele. Asante sana. Asante SS. Wale mko hapa mbele mketi chini. Mketi chini. Asante, mketi chini. Oya, Mketi chini wananchi wapendwa. Asante. Haya, wananchi wameketi. Niombe tuketi, wale mko hapa mbele, ili tupeane nafasi sasa. Tuketi ili tuweze kuanza, na wale mmesimama hapa mbele sasa, mpeane nafasi. Wale mko hapa mbele mketi chini. Hawa wale tulio hapa mbele, niwaombe wale mko hapa mbele, si unaweza kusonga kando. Hiyo sio kazi ngumu, kwa heshima.
Bado shika. Unapata audio? Naomba tuketi chini, wanahabari waweze kupata picha ya mama. Tuketi chini kwanza hapa. Tuketi chini, ndugu yangu, keti chini. Ndio ile kamera ipate mama. Bro. Tuketi chini kwanza. Ili kamera iweze kupata sura ya mama. Naomba kwa heshima. Keti chini tafadhali. Tuketi kwanza. Tuketi kwanza. Tafadhali. Tuketi.
weche mang'eny idhi chiw mbele ka, to mama nikech ung'eyo buok ma imbengo. Kong'eni mama be nigi buok. Wadwa ni mana omosi, kaito dhi adi oyue, kaito wadhi yudo weche te bang' mano. Wayie. Adwa ni kwe. Kwe. Wewe kwa mkono wewe. Oya. Wewe hatuoni. Wewe kaa chini hapo wewe. Wewe.
Ajua kimokana yuko kitawara mnanyola kama ya baba ya. Amesema unaona mako bado. Amesema akoro kuemewa wako karu tunawa kueni. Kuemewa wako karu tunawa kueni. Baba wewe umena kodi kue. Baba wewe umena kue karu tunawa kue. Okosema unawa kitangato. Wacha kukure. Wacha kukure. Nyitendo wapuonjo nade. Wapuonjo nyitendo nade. Ngama nitatia noa. Baba yawa. Tielo kende manegi yawa baba yawa tiendi kende. Tiendi. Baba tiendi manegi. Kami nimegeuka kwa kilio. Baba ndio leptana. Ani ndio kiro na Singapore mna kama sana. Awaje ndo baba za mtima yao. Baba yao. Sika wenye Utatupe.
Alafu ipe inafaa kuwa na sound. Enda. To confirm sound. Line mic. Bado. Line.
Boss. Check. Check 1 2, check 1 2. Check 1 2. Check 1. Check 1 2, check 1 2, check 1 2. Check 1 2, check 1 2. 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 Check mic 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 1 2.
Can media please give me a thumbs up if your sound is good? Okay, sir. So we'll just wait until... Confirm, colleagues. Check sound one, two. Mko tayari? Kila mtu ako tayari? Sauti? Sauti? Nani apate sauti? Haya. Okay, let us clear hapa, wakubwa wakuje tufanye nini? Tusikie youth leader. Please tafadhali, tunajua tuna amani. Hata mimi nina amani. Tuache youth leader akuja tuambie. Sasa, thanks. Haya. Ndio nakuja. Wacha youth leader akuje. Sasa fungeni njia. Where's that blue? Where's that body? Niende tukubaliane hivi. Tunataka samahani. Boss, ni vitu sasa. Weka vijiko bwana. Tusikizane hivi. Asante. Tukubaliane hivi. Naomba tusikizane. Ili tupatie waandishi wa habari na taifa zima la Kenya ripoti kamili, ninaomba tupeane nafasi hapa ili wale watatupea ripoti wasimame hapa. Nyinyi mlio pembeni, naomba tuende upande huu nyuma ili tuweze kusikia sisi wote. Asanteni sana. Na ninawashukuru kwa kukuja na kulia na sisi. Tusonge tafadhali. Waandishi wa habari wote tusalie pale ili tupewe habari. Tukuje nyuma na hizi viti zitakuwa zinakaliwa na watu, tuende nyuma ya viti. Wale tumeketi hapa tafadhali. Wale tumeketi hapa. Hapa mbele kila mtu aondoke sasa.
Tafadhali. Spider. Hapa mbele kila mtu aondoke. Alafu ndugu yangu kando ya kiti, madam. Hivi viti visalie hivi. Naomba watu wa mbili kando. Kwa heshima, tusonge tu watu wa mbili kando. Tusonge tu watu wa mbili kando. Pole pole, pole pole. Naomba ndugu yangu kidogo tu, kwa heshima. Kwa heshima tu. Kwa heshima tu. Tuheshimu familia hii na tuheshimu boma hii. Kwa heshima. Baba ametupigania miaka mingi, tuheshimu boma yake. Bishop, naomba usonge nyuma kidogo. Songa tu kando kidogo. Songa kando kidogo. Thank you. Asante. Naomba ukiwa upande wangu huu, nisongea tu mbele nyuma. Choro matuntu. Ero kamano. Ero kamano. Ero kamano. Asante. Naomba tuende hatua zingine tatu kando. Niombe tuende hatua tatu kando. Niombe tusonge hatua tatu kando. Upande huu wa kulia. Ndugu yangu, songa hatua tatu kando, tafadhali. Bro. Na sasa naomba utoke mbele ya kamera ndugu yangu. Ndugu yangu. 2 steps nyuma, naomba kwa heshima. Tusonge hatua tatu nyuma. Naomba tusonge hatua mbili nyuma. Naomba usonge nyuma kwanza. Iko sawa, iko sawa. Upande wangu wa kulia tusonge nyuma sisi wote. Tusonge nyuma upande wangu wa kulia. Wale wamesimama hapa, wewe songa nyuma bwana. Asante. Upande huu naomba tusonge nyuma.
tusonge nyuma upande huu. Lazima tusonge. Tusonge kwa pamoja. Tusonge kwa pamoja. Upande huu wa kulia, asante. Tuende hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Tusonge wote. Upande huu mpaka tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi, tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi. Yobra, fanya hiyo kazi. Na upande huu tusonge vile vile. Tusonge. Tusonge kwa hiari. Tusonge tafadhali. Tusonge pole pole tafadhali. Kwa heshima. Pole pole kwa heshima. Wale mlio mbele hapa mnaweza kuketi chini. Hawa wako hapa mbele. Asante sana. Asante SS. Wale mko hapa mbele mketi chini. Mketi chini. Asante, mketi chini. Mketi chini wananchi wapendwa. Asante. Haya, wananchi wameketi. Niombe tuketi, wale mko hapa mbele, ili tupeane nafasi sasa. Tuketi ili tuweze kuanza. Na wale mmesimama hapa mbele sasa mpeane nafasi. Wale mko hapa mbele mketi chini. Hawa.
tafadhali tulia hapa mbele. Niwaombe wale mko hapa mbele, si unaweza kusonga kando. Hiyo sio kazi ngumu. Kwa heshima.
Bado shika. Unapata audio? Naomba tuketi chini, wanahabari waweze kupata picha ya mama. Tuketi chini kwanza hapa. Tuketi chini, ndugu yangu, keti chini. Ndio ile kamera ipate mama. Bro. Tuketi chini kwanza. Ili kamera iweze kupata sura ya mama. Naomba kwa heshima. Keti chini tafadhali. Tuketi kwanza. Tuketi kwanza. Tafadhali. Tuketi.
tuketi.
Yokanyanam Joey. Abobona lego ninde bade. Kabisa mondo mama omoswa mondo weche mang'eny idhi chiw mbele ka to mama nikech ung'eyo buok ma en go to ung'eni mama be nigi buok wadwa ni mana omosi kaito dhi adi oyue kaito wadhi yudo weche te bang' mano wayie Wewe kaa chini hapo wewe. Wewe.
Ajua kimukana yuko kitawora mwenyewe kama ya baba ya. Amesema unaona mambo bado. Amesema akoro kuemewa wako karu tunawa kweli. Kuemewa wako karu tunawa kweli. Baba wewe umena kodi kwe. Baba wewe umena kwe karu tunawa kwe. Okosema unaona kitangato. Wacha kukure. Wacha kukure. Nyitendo waponyo nade. Waponyo nyitendo nade. Ngama nitatia noa. Baba yawa. Tielo kende manegi yawa baba yawa tiendi kende. Tiendi. Baba tiendi manegi. Tiendi. Kami ngimegeuka kwa kilio. Baba ndio leptana. Anaenda kwa tiro na Singapore amna kama leptana. Waje ndo baba zangu mapema yao. Baba yao. Sika wenye
tena wakakawati ndani ya baba yao. Kama ni tatizo wakakawati ndani ya baba yao. Baba wacha niwe record. Baba wacha niwe record. Baba wacha niwe record. Mama no wacha. Baba waonge. Diga mlima ni mimi. Wewe ni tukuri. Kima. Ukiwacha watana. Aina wanatwaro kima. Ndio king. Aina tunataka kama iko. Aina video wapi? Mbona video wapi? Aina utatupea kama wadu ayer mana flenywa edung ne ko wono wachimo jiko edung mi ko wono wachimo jiko edung mi ko wono wachimo ke o ma no kama nya jiko edung mi wachimo nya ke o ma yo ko wono wachimo ko tai amoni we wadiera amoni wadiera amoni wadiera Yo anya tini gini leko sa diera. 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 Ini mas lazima. Kamu lo punya contoh dia pada contoh dia jauh gini gini jauh kenyana. Jauh aja kenyana macam tu jauh kenyana mau dikanya dia lah. Jauh kenyana Manjai, manjai. Jauh kenyana mau barang alafu hii pia inafaa kuwa na sound. Enda. Hapo kwa mtu. Kwa atoyo. Mbona wewe bila? To confirm sound. Line mic. Line.
Check 1 2, check 1 2. Check 1 2. Check 1. Check 1 2, check 1 2, check 1 2. Check 1 2, check 1 2. Check 1 2. Check 1 2. Check 1 2. Two. Check 1 2. Check 1 2. Check mic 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 1 2.
Round 2, sound check. Can media please give me a thumbs up if your sound is good? Sound okay, sir. So we'll just wait until... Confirm, colleagues. Check sound and two. Mko tayari? Kila mtu ako tayari? Sauti? Sauti? Nani apate sauti? Haya. Okay, let us clear hapa, wakubwa wakuje tufanye nini? Tusikie Euclida. Please tafadhali, tunajua tuna maoni. Hata mimi nina maoni. Tuache youth leader akuja tuambie. Sasa, thanks. Haya, ndio nakuja. Wacha youth leader akuje. Sasa, fungeni njia. Where's that room? Where's that body? Niombe tukubaliane hivi. Tunataka samahani. Boss, ni vitu hapa. Tupatie waandishi wa habari na taifa zima la Kenya ripoti kamili. Ninaomba tupeane nafasi hapa ili wale watatupea ripoti wasimame hapa. Nyinyi mlie pembeni, naomba tuende upande huu nyuma ili tuweze kusikia sisi wote. Asanteni sana. Na ninawashukuru kwa kukuja na kulia na sisi. Tusonge tafadhali. Waandishi wa habari wote tusalie pale ili tupewe habari. Tukuje nyuma na hizi viti zitakuwa zinakaliwa na watu, tuende nyuma ya viti. Wale tumeketi hapa tafadhali. Wale tumeketi hapa. Hapa mbele
kila mtu aondoke sasa. Tafadhali. Spider. Hapa mbele kila mtu aondoke. Alafu ndugu yangu kando ya kiti, madam. Hivi viti visalie hivi. Naomba watu wa mbili kando. Kwa heshima, tusonge tu watu wa mbili kando. Tusonge tu watu wa mbili kando. Pole pole, pole pole. Naomba ndugu yangu kidogo tu kwa heshima. Kwa heshima tu. Kwa heshima tu. Tuheshimu familia hii na tuheshimu boma hii. Kwa heshima. Baba ametupigania miaka mingi, tuheshimu boma yake. Bishop, naomba usonge nyuma kidogo. Songa tu kando kidogo. Songa kando kidogo. Thank you. Asante. Naomba ukiwa upande wangu huu, nisongea tu mbele nyuma. Choro matuntu. Ero kamano. Ero kamano. Ero kamano. Asante. Naomba tuende hatua zingine tatu kando. Niombe tuende hatua tatu kando. Niombe tusonge hatua tatu kando. Upande huu wa kulia. Ndugu yangu, songa hatua tatu kando, tafadhali. Bro. Na sasa naomba utoke mbele ya kamera ndugu yangu. Ndugu yangu. 2 steps nyuma, naomba kwa heshima. Tusonge hatua tatu nyuma. Naomba tusonge hatua mbili nyuma. Naomba usonge nyuma kwanza. Iko sawa, iko sawa. Upande wangu wa kulia tusonge nyuma sisi wote. Tusonge nyuma upande wangu wa kulia. Wale mmesimama hapa, wewe songa nyuma bwana. Asante. Upande huu naomba tusonge nyuma. Asante. Upande huu naomba tusonge nyuma hatua mbili.
tusonge nyuma upande huu. Lazima tusonge. Tusonge kwa pamoja. Tusonge kwa pamoja. Upande huu wa kulia, asante. Tuende hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Tusonge wote. Upande huu mpaka tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi, tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi. Yobra, fanya hiyo kazi. Na upande huu tusonge vile vile. Tusonge. Tusonge kwa hiari. Tusonge tafadhali. Tusonge pole pole tafadhali. Kwa heshima. Pole pole kwa heshima. Wale mlio mbele hapa mnaweza kuketi chini. Hawa wako hapa mbele. Asante sana. Asante SS. Wale mko hapa mbele mketi chini. Mketi chini. Asante, mketi chini. Mketi chini wananchi wapendwa. Asante. Haya, wananchi wameketi. Niombe tuketi, wale mko hapa mbele, ili tupeane nafasi sasa. Tuketi ili tuweze kuanza, na wale mmesimama hapa mbele sasa, mpeane nafasi. Wale mko hapa mbele mketi chini. Hawa.
watulie hapa mbele. Niwaombe wale mko hapa mbele, si unaweza kusonga kando. Hiyo sio kazi ngumu. Kwa heshima. Raila
Bado, shika.
take 1, 2. Mic check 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 1, 2. Check 1, 2. Weka vitu mbili hapo. Check. Unapata audio? Naomba tuketi chini, wanahabari waweze kupata picha ya mama. Tuketi chini kwanza hapa. Tuketi chini, ndugu yangu, tuketi chini. Ndio ile kamera ipate mama. Bro. Tuketi chini kwanza. Ili kamera iweze kupata sura ya mama. Naomba kwa heshima. Tuketi chini tafadhali. Tuketi kwanza. Tuketi kwanza. Tafadhali. Tuketi. Weka hiyo mtu chini, tunataka kusikia mama wa taifa. Weka chini! Wewe!
Wanyanam Joey. Abubunya lego ninde bade. Kabisa mondo mama omoswa mondo weche mang'eny idhi chiw mbele ka to mama nikech ung'eyo buok ma en go kendo ung'eni mama be nigi buok wadwa ni mana omosi kaito dhi adhi oyue kaito wadhi yudo weche te mag mano wayie Wewe kaa chini hapo wewe. Wewe.
Wacha kukure. Nyithindo wapuonjo nade. Wapuonjo nyithindo nade. Ng'ama ne tatia noa. Baba yawa. Tielo kende manegi yawa baba yawa tiendi kende. Tiendi. Baba tiendi manegi. Tiendi. Kami ngimegeuka kwa kilio.
Ngamungang no kuna digi na die. Ngamungang no kuna digi na die. Molo wabiro kana cheka boss mo ko yebo. Molo wabiro kana no ko kipitia. Ilo ko ba ko pina pina molo no wa. Ai, yo ko mo se ba ni. Yo. No mo du wakado. No mo du wakado. No mo du wakado. Hey, baba yao. Pale kinwai kinyuma. Mama hata risasi inatoka aje na tunaenda na tunafika na tunaila na ponea. Wakitumia unatupea siku wanyonge. Mantetea wakaka watindani ya baba yao. Mantetea wakaka watindani ya baba yao. Mantetea wakaka watindani kwa ya. Wewe wakitaka lalo kwa na wao kinaya. Baba kwa kaola kwa mantetea. Baba wacha niwe record. Baba wacha niwe record. Baba wacha niwe record. Mama no wacha. Baba waonge. Kinga milima ni mingi. Wewe ni matukuri. Kagima. Ukiwacha wataneni. Baba kagima. Ndio kwa kinga. Tunataka kama iko. Kagima video wapi? Hamna video wapi? Ila utatupea kama wadu waer mana flenywa edung ne mi ko wono wachiemo giko edung mi ko wono wachiemo giko edung mi ko wono wachiemo ge o ma no kama nya giko edung mi wachiemo nya ge o ma yo ko wono ne wachiemo ko o tai wa amoni we wadiera amoni we wadiera amoni we wadiera okay yo anya tinigi le ko sadiera ile ko sadiera ile ko sadiera ile ko sadiera amolo kilo tunto e ba de ko ni jo agiru gi do kanyana no anya kanyana mo
Check 1 2, check 1 2. Check 1 2. Check 1. Check 1 2, check 1 2, check 1 2. Check 1 2, check 1 2. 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 Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2.
Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2. Check mic 1 2.
Round 2, sound check. Can media please give me a thumbs up if your sound is good? Sound yenyewe tuko sawa. Okay, sawa. So we'll just wait until confirm colleagues. check sound one. So mko tayari? Kila mtu ako tayari? Sauti? Sauti? Nani apate sauti? Haya. Okay, let us clear hapa, wakubwa wakuje tufanye nini? Tusikie youth leader. Please tafadhali, tunajua tuna maoni. Hata mimi nina maoni. Tuache youth leader akuja tuambie. Sasa, thanks. Thanks. Haya. Ndio nakuja. Wacha youth leader akuje. Sasa fungeni njia. Where's that blue? Where's that W? Niende tukubaliane hivi. Tunataka samahani. Boss na vitu hapa. Tusikizane hivi. Tusikizane hivi. Asante. Asante. Tukubaliane hivi. Naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Ili tupatie waandishi wa habari na taifa zima la Kenya ripoti kamili, ninaomba tupeane nafasi hapa ili wale watatupea ripoti wasimame hapa. Nyinyi mlie pembeni, naomba tuende upande huu nyuma ili tuweze kusikia sisi wote. Asanteni sana. Na ninawashukuru kwa kukuja na kulia na sisi. Tusonge tafadhali. Waandishi wa habari wote tusalie pale ili tupewe habari. Tukuje nyuma na hizi viti zitakuwa zinakaliwa na watu, tuende nyuma ya viti. Wale tumeketi hapa tafadhali. Wale tumeketi hapa. Hapa mbele kila mtu aondoke sasa. Tafadhali. Spider. Hapa mbele kila mtu aondoke. Alafu ndugu yangu kando ya kiti, madam. Hivi viti visalie hivi. Naomba watu wa mbili kando. Kwa heshima, tusonge tu watu wa mbili kando. Tusonge tu watu wa mbili kando. Pole pole, pole pole. Naomba ndugu yangu kidogo tu kwa heshima. Kwa heshima tu. Kwa heshima tu. Tuheshimu familia hii na tuheshimu boma hii. Kwa heshima. Baba ametupigania miaka mingi, tuheshimu boma yake. Bishop, naomba usonge nyuma kidogo. Songa tu kando kidogo. Songa kando kidogo. Thank you.
ukiwa upande wangu huu, nisongea tu mbele nyuma. Choro matuntu. Ero kamano. Ero kamano. Ero kamano. Asante. Naomba tuende hatua zingine 3 kando. Niombe tuende hatua 3 kando. Niombe tusonge hatua 3 kando. Upande huu wa kulia. Ndugu yangu, songa hatua 3 kando tafadhali. Bro. Na sasa naomba utoke mbele ya kamera ndugu yangu. Ndugu yangu. 2 steps nyuma, naomba kwa heshima. Tusonge hatua 3 nyuma. Naomba tusonge hatua 2 nyuma. Naomba usonge nyuma kwanza. Iko sawa, iko sawa. Upande wangu wa kulia tusonge nyuma sisi wote. Tusonge nyuma upande wangu wa kulia. Wale mmesimama hapa, wewe songa nyuma bwana. Asante. Upande huu naomba tusonge nyuma. Asante. Upande huu naomba tusonge nyuma hatua 2. Lazima tusonge nyuma upande huu. Lazima tusonge. Tusonge kwa pamoja. Tusonge kwa pamoja. Upande huu wa kulia, asante. Tuende hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Tusonge wote. Upande huu mpaka tusonge nyuma. Tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi, tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi. Yobra, fanya hiyo kazi.
Na upande huu tusonge vile vile. Tusonge kwa hiari. Tusonge tafadhali. Tusonge pole pole tafadhali. Kwa heshima. Pole pole kwa heshima. Wale mlio mbele hapa mnaweza kuketi chini. Hawa wako hapa mbele. Asante sana. Asante SS. Wale mko hapa mbele mketi chini. Mketi chini. Asante, mketi chini. Mketi chini wananchi wapendwa. Asante. Haya, wananchi wameketi. Niombe tuketi, wale mko hapa mbele, ili tupeane nafasi sasa. Tuketi ili tuweze kuanza, na wale mmesimama hapa mbele sasa, mpeane nafasi. Wale mko hapa mbele mketi chini. Hawa. Wale tulio hapa mbele ni waombe, wale mko hapa mbele, si unaweza kusonga kando. Hiyo sio kazi ngumu, kwa heshima.
Bado shika.
Oya, kete. Unapata audio? Naomba tuketi chini, wanahabari waweze kupata picha ya mama. Tuketi chini kwanza hapa. Tuketi chini, ndugu yangu, keti chini. Ndio ile kamera ipate mama. Bro. Tuketi chini kwanza. Ili kamera iweze kupata sura ya mama. Naomba kwa heshima. Keti chini tafadhali. Tuketi kwanza. Tuketi kwanza. Tafadhali. Tuketi. Weka hiyo mti chini, tunataka kusikia mama wa taifa. Keti kwanza. Wewe keti wewe. Wewe keti wewe. Wewe keti wewe. Wewe keti bwana. Wewe kaa chini bwana. Unacheza na kwenda kwa bwana. Wakati naolewa mimi mmoja na kusaidianga hiyo. Yaani nimewatu wa
Wewe! Weche mang'eny idhi chiw mbele ka, to mama nikech ung'eyo buok ma en go. Kong'e ni mama be nigi buok. Wadwa ni mana omosi, kaito dhi adhi oyue, kaito wadhi yudo weche te bang' mano. Wayie. Adwa ni kwe. Kwe. Wewe drop mkono wewe. Oya.
Wewe kaa chini hapo wewe. Wewe.
Monga. Tuna uzo kwa kitenda kapitone no nina die. Mjeke wa neti katika kaja kingima baba. Agomoti mwana kama tani mitetu na wanyane. Awo kina dhiti jitawine ni wakini. Baba maya. Baba kadonyo kaditi. Atakure ya then what in the book of Punyo ngamane tapia. Maya. Ajua kimokana yoko kitawara mnanyola kama ya baba ya. Amesema unaona mapapado. Amesema wakoro kuemewa wako karu tunawa kuni. Kuemewa wako karu tunawa kuni. Baba wewe umena kodi kue. Baba wewe umena kue karu tunawa kue. Okosema unaona kitangato. Wacha kukure. Nyitendo wapuonjo nade. Wapuonjo nyitendo nade. Ngama nitatia noa. Baba yawa. Kielo kende manegi yawa baba yawa tiendi kende. Tiendi. Baba tiendi manegi. Tiendi. Kami nimegeuka kwa kilio. Baba ndio leptana. Anenda ngotiro na Singapore amana kama leptana. Awaje no baba za mtima yao. Baba yao. Sikawenye Baba ne wari duro kidogo mogiki yao. Ne wapango no biro karani kai mwari ya baba yao. Muli baba kajikie. Muli baba bero sisi wa kari. Kubuni wa baba na kubuni wa baba. Ini baba. Mani wapange na biro mani mo. Mani wapange na biro mani mo. Mulo wala mone kata bude ball. Mulo wala mone kata tiega siwa. Mulo wala mone kata kulisa tunenda. Amolo wabiro. Amolo biro kauono. Amolo giro welo wiya. Amolo kangedi na die. Ngamuang no kuna digi na die. Ngamuang no kuna digi na die. Amolo wabiro kata tiega siwa. Amolo wabiro kata kulisa. Amolo wabiro kata no kwa kipitia. Ilo kwa watu wabira bila mulo ni mwa. Ai. Yo watu mulo sema yo. Yo. Wakendo. Hey baba yao. Baba letu mwa
Alafu hii pia inafaa kuwa na sound. Enda. Hapo kwa mtu. Poa tu. Line
Boss. Check. Check 1 2, check 1 2. Check 1 2. Check 1. Check 1 2, check 1 2, check 1 2. Check 1 2, check 1 2. Check 1 2. Check 1 2. Check 1 2. Two. Check 1 2. Check 1 2. Check mic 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 1 2. Check
tena. Wacha wasote. Wacha kitana wasote sio. Ndio tayari kwa sasa moja. Wacha hiyo. Yao ndio ile pale. Bagi. Bagi yao ndio ile. Round 2, Sancho. Can media please give me a thumbs up if your sound is good? Sound yenyewe tuko sawa. Okay, sawa. So we'll just wait until Confirm colleagues. So busy way. check sound. So mko tayari? Kila mtu ako tayari? Sauti? Sauti? Nani apate sauti? Haya. Let's clear. Okay, let us clear hapa, wakubwa wakuje tufanye nini? Tusikie Euclida. Please tafadhali, tunajua tuna maana. Hata mimi nina maana. Tuache youth leader akuja tuambie. Sasa thanks. Haya. Ndio nakuja. Wacha youth leader akuje. Sasa fungeni njia. Where's that blue? Where's that body? Niombe tukubaliane hivi. Tunataka samahani. Boss, na hivi tunataka. Weka vitu bwana. Tusikizane hivi. Tusikizane hivi. Asante. Asante. Tukubaliane hivi. Naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Ili tupatie waandishi wa habari na taifa zima la Kenya ripoti kamili, ninawaomba tupeane nafasi hapa ili wale watatupea ripoti wasimame hapa. Nyinyi mlie pembeni, naomba tuende upande huu nyuma ili tuweze kusikia sisi wote. Asanteni sana. Na ninawashukuru kwa kukuja na kulia na sisi. Tusonge tafadhali. Waandishi wa habari wote tusalie pale ili tupewe habari. Tukuje nyuma na hizi viti zitakuwa zinakaliwa na watu, tuende nyuma ya viti. Wale tumeketi hapa tafadhali. Wale tumeketi hapa. Hapa mbele kila mtu aondoke sasa. Tafadhali. Spider. Hapa mbele kila mtu aondoke. Alafu ndugu yangu kando ya kiti, madam. Hivi viti visalie hivi. Naomba watu wa mbili kando. Kwa heshima, tusonge tu watu wa mbili kando. Tusonge tu watu wa mbili kando. Pole pole, pole pole. Naomba ndugu yangu kidogo tu kwa heshima. Kwa heshima tu. Kwa heshima tu. Tuheshimu familia hii na tuheshimu boma hii. Kwa heshima. Baba ametupigania miaka mingi, tuheshimu boma yake. Bishop, naomba usonge nyuma kidogo. Songa tu kando kidogo. Songa kando kidogo. Thank you.
naomba ukiwa upande wangu huu nisongea tu mbele nyuma. Choro matuntu. Erokamano. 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 Asante. Naomba tuende hatua zingine 3 kando. Niombe tuende hatua 3 kando. Niombe tusonge hatua 3 kando. Upande huu wa kulia. Ndugu yangu, songa hatua 3 kando tafadhali. Bro. Na sasa naomba utoke mbele ya kamera ndugu yangu. Ndugu yangu. 2 steps nyuma, naomba kwa heshima. Tusonge hatua 3 nyuma. Naomba tusonge hatua 2 nyuma. Naomba usonge nyuma kwanza. Iko sawa, iko sawa. Upande wangu wa kulia tusonge nyuma sisi wote. Tusonge nyuma upande wangu wa kulia. Wale nimesimama hapa, wewe songa nyuma bwana. Asante. Upande huu naomba tusonge nyuma. Asante. Upande huu naomba tusonge nyuma hatua 2. Lazima tusonge nyuma upande huu. Lazima tusonge. Tusonge kwa pamoja. Tusonge kwa pamoja. Upande huu wa kulia, asante. Tuende hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Hivyo tunaenda. Tusonge wote. Upande huu mpaka tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi, tusonge nyuma. Tufanye hiyo kazi. Yobra, fanya hiyo kazi.
Na upande huu tusonge vile vile. Tusonge kwa hiari. Tusonge tafadhali. Tusonge pole tafadhali. Kwa heshima. Pole kwa heshima. Wale mlio mbele hapa mnaweza kuketi chini. Hawa wako hapa mbele. Asante sana. Asante SS. Wale mko hapa mbele mketi chini. Mketi chini. Asante, mketi chini. Mketi chini wananchi wapendwa. Asante. Haya, wananchi wameketi. Niombe tuketi, wale mko hapa mbele, ili tupeane nafasi sasa. Tuketi ili tuweze kuanza, na wale mmesimama hapa mbele sasa, mpeane nafasi. Wale mko hapa mbele mketi chini. Hawa. Wale tulio hapa mbele ni waombe, wale mko hapa mbele, si unaweza kusonga kando, hiyo sio kazungumza kwa heshima.
Ruto kwa serikali, tukachagua ametuma
Bado, shika.
tiketi mbili hapo. Chef, unapata audio? Naomba tuketi chini, wanahabari waweze kupata picha ya mama. Tuketi chini kwanza hapa. Tuketi chini, ndugu yangu, keti chini. Ndio ile kamera ipate mama. Bro. Tuketi chini kwanza. Ili kamera iweze kupata sura ya mama. Naomba kwa heshima. Tuketi chini tafadhali. Tuketi kwanza. Tuketi kwanza. Tafadhali. Weka hiyo mti chini, tunataka kusikia mama wa taifa. Keti kwanza. Wewe keti wewe. Wewe keti wewe. Wewe keti wewe. Wewe keti bwana. Wewe kaa chini bwana. Unacheza na kwenda kwa bwana. Wakati naolewa mimi mmoja na kusaidiana hiyo. Yaani nimewatu wa Buda mzai. Wewe. Chini bwana. Tete. Wewe.
bade. Kabisa mondo mama omoswa mondo weche mang'eny idhi chiw mbele ka to mama nikech ung'eyo buok ma en go to ung'eni mama be nigi buok wadwa ni mana omosi kaito dhi adi oyue kaito wadhi yudo weche te bang' mano wayie Adwani kue. Kue. Hello, kue. Kue bed pin kue. Wewe drop kono wewe. Oya. Oya. Wewe kaa chini hapo wewe. Wewe.
nyathi wajoa. Oyo gir mama joa. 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 Hey, amalo koga. Hey, Wachako kure. Nyithindo wapuonjo nade? Wapuonjo nyithindo nade? Ng'ama ne tatia noa baba yawa. Tielo kende manegi yawa baba yawa tiendi kende. Tiendi. Baba tiendi manegi. Tiendi. Kami nimegeuka kwa kilio.
Mulu wala mone kata bude ball. Mulu wala mone kata tegas yuap. Mulu wala mone kata polisi tunenda. Amolo wabiro. Amolo biro kauano. Amolo gino wela wia. Amolo kangedi na die. Ngamuang no kuna digi na die. Ngamuang no kuna digi na die. Amolo wabiro kata tegas ball. Amolo wabiro kata polisi. Amolo wabiro kata no kuna digi tie. Ilo kwa watu wabira bila amolo ni mwa. Ay. Yo watu wabira yo. Yo wakendo. No wakendo. Hey, mama yao. Bale ndani ya baba yao. Kama ni tatizo, kama bado ndani ya baba yao.